Ana shida. Sema gloves zake ziliisha. Huyu papaka huyu. Huyo bado anakuwa up to 3 feet. Winnie. Winnie. Ni kwa mtoto wake pale. I'm enjoying the food. I'm going to go to the house. Yani jamaa ana jicho kama mnyama hatari sana huyo. Huyo anararua kama mchezo huyo. Kwani hii masikio yake ni ile tu si masikio ile kwa kama design, design ya paka. Design ha? Wameka tu design ya masikio. Mimi ufikiri ninakaa kama paka kumbe sio hivyo. Unaweza fikiria ni masikio? Mm. Mungu anaomba bwana. Huyu jamaa kwa mapaka. Huyu? Huyu. Kula paka. Ati kijipaka kwa hapo chini. Ati kijipaka. Ya yuko huko juu. Akesha chukuliwa. Sure. Paka. Anachukua na mkono. Kishika na dunga kabisa na hizo kucha. Huyu nakuambia kwa paka usicheze. Akidunga na hizo kucha shika hivi. Huyu anaweza kwenda hata pana msambweni aje anguka huyu. Akishikanisha vizuri na hizo kucha. Na kuumwa, haumwe na paka. Hawezi. Atamuuma saa ngapi? Yeye unajua yeye amemshika hapa. Anamshika hapa hivi. Anakuja hivi akifika pale akishamshika hivi one basi. Sasa akishika hapa na hapa hivi. Sasa uelewe yeye akishika kama vile ni kazi yake ni kurarua na mdomo sasa. Tunaona mdomo wake vile ulivyosha. Nakaa kama mtu. Maana alipewa macho tofauti sana na wengine. Katumbili. Katumbiri. Ni katumbiri kadogo kameletwa na wale. Unaona ni meza yote? Unaona ina meza?
Amemenza bana yote. Ay, muy bien.